Karibuni katika kanda yetu ya pili ambayo inaitwa Ndiwe Kuhani. Kanda hii imetolewa kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya zawadi ya wito. Saidi sana tunaposherekea miaka 25 ya ubadri wa Papa Paroko wetu Father John Sulimeti. Diposa tunamwambia Mwenyezi Mungu orio mno. Saidi sana tuishi kulingana na vile tulivyoitwa. Karibuni.